Tuangalie mfano mwingine katika example number 3, tushaona A, sasa hivi tunakuja kuangalia mfano 3B. 3B hapo tunakuja kwenye solution. B, solution. Tumepewa radical. Alafu tupekewa hapa 3, huku ndani tumepewa 64. Ni sawa sawa na 16 exponent y. Hili swali ukiliangalia jinsi lilivyo halina tofauti sana na hii hapa A. Hakuna tofauti kabisa. Ni yale yale tu. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa sisi kufanya, tuje katika mtindo wa kusolve kwa kutumia radical. Tuje katika mtindo wetu wa kutumia radical. Kwa nini tutumie radical? Kwa sababu ndio kipengele ambacho sisi tumejifunza sana. Ingawa una uwezo hii swali ukalileta katika exponent hapa hapa lilivyo kama tulivyoona mfano ule wa kwanza tulivyofanya, lakini hata hivyo hapa twende tusolve katika mtindo wa kutumia radical. Tunatumiaje radical? Ina maana hapa anachomaanisha yeye, tutenge namba 3 zenye kufanana humu ndani. Kwa hiyo kama kawaida yetu tutachukua 64, tutaanza kuganya kwa 2, tutapata 32 kwa 2 tutapata 16, kwa 2 tutapata 8, kwa 2 tutapata 4, kwa 2 tutapata 2, kwa 2 tutapata 1. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hivyo hii ni sawa sana kuandika radical hapa 3, tunaziandika hizi namba hizi hapa zote hizi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo tunaandika hapa 2 × 2 × 2 × 2, 1, 2, 3, 4 × 2 × 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hii hapa, ambayo ni sawa sawa na 16 exponent y. Kama kawaida yetu sheria zinatutaka tutenge namba zenye kufanana 3 3. Kwa hiyo tutakuja hapa, tutatenga hii, tunatoa nje 2, alafu tunakuja hapa tunatoa nje 2. Kwa hiyo tutachukua 2 × 2, ukichukua 2 × 2 utapata 4, na maana hii lote tumepata 4, ambayo ni sawa sawa na 16 exponent y. Ukiangalia hapa base ni 4, hapa base imekuwa 16. Ili tuweze kusolve y hapa, lazima hizi base ziwe zina asili ya kufanana. Sasa tunazifananishaje? Kama kawaida yetu ukipewa tu namba single, ina maana hapa tuna exponent 1, na maana hii ni 4 exponent 1 the same. Kwa unaangalia hii 16 ni kama tunatumia base 4, je 16 hii 4 itakuwa mara ngapi tupate 16? Ina maana kumbe hapa itakuwa 4 exponent 2. Hii ni sawa sawa kusema 4 exponent 1 ni sawa sawa na 4 exponent 2. Na maana 4 square. Uki square hii 4 itarudi hapa hapa 16, na kwa hajapoteza maana. Alafu bracket hapa tuna herufi y. Kwa hiyo tuna 4 exponent 1 ni sawa sawa na 4. Hapa tunazidisha tunapata 2y. Kama kawaida yetu base zishafanana hapa. Kwa hiyo tuna simplify bases. Kwa unabakiwa na 1 ni sawa sawa na 2y. Ili tubakiwe na y tunagawanya kwa 2 on each side. Hapa kwa 2 na huko kwa 2. Kwa hiyo hapa na hii imeisha. Kwa hiyo y ni sawa sawa na nusu. Kwa jibu letu sisi y ni sawa sawa na nusu. Hata ukitaka kufanya check up, hesabu uzuri hesabu waga watu hawadanganyani. Unaweza ukachukua jibu ukaniprove. Ukiingizia hapa nafikiri jibu tarudi hilo hilo. Kwa mfano hapa tukiweka nusu. Na maana hii tukiweka nusu itakuwa 16 exponent nusu. Hii nusu tukiandika katika radical maana yake inakuwa radical, alafu hapa tunakuwa na ngapi? 16. Ukitafuta kipeuo cha picha 16 itarudi jibu ni ngapi? Itarudi jibu 4. Na maana hapa itakuwa mzani mfanyaje? Umebalance. Hesabu ni somo rahisi sana. Mpaka hapo nashukuru kwa ushirikiano wako. Kama kawaida, kama hujasubscribe, jaribu kusubscribe pale, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi pale tu vinavyotoka. Vile vile nawakumbusha kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kujiunga kwenye grupu, labda kwa kutaka maswali, kwa kutaka maswali ya masomo mbalimbali, labda economics, labda geography, labda mathematics, usisite kuandika neno niunge hapo chini hapo katika comment, niunge kwenda namba 0717 75 50 14. Hii ndio namba ambayo tunatumia kwenye WhatsApp pamoja na namba ambayo tunatumia kwenye text. Asante kwa ushirikiano wako. Tukutane kwenye vipindi vinavyofuatia. Thank you.